sio ulinikabidhi? Mimi ni ndugu yake. Zuku Swahili Movies brings you one of the best movie icons from Tanzania. Riyama Ali. Huyu Dar es Salaam hii kaiweka. We celebrate her efforts in acting and entertaining millions of viewers all over East Africa. Every Saturday at 8:30 p.m. on Zuku Swahili Movies, Channel 210.